Shalom. Na wasabai nyote kupenda yasho mesaya hamjambo. Habari za usubuhi ya sabato ya leo. Sina budi kushukuru baba mfalme mwezo yote mba mbingu na inji kwa ajili ya rehema na fadhili zake. Asa wakati mwema kama huu ambao amenikabidhi kwa baada ya kusemezana nami katika jambo dogo aliweka katika moyo wangu. Ili tuweze kufahamu yake yaliyo makusudio na mapenzi yake Elohim wetu. Kwa hivyo ningependa niwakaribishe nyote mahali pote mlipo mnapomsikiza kwa wakati huu. Na appreciate sana maana mmekuwa pamoja nasi kama jamii moja hasa katika mafundisho haya ambayo tunaendeleza mahali hapa ili tuweze kufahamu ni yapi yaliyo makusudi na mapenzi ya mwanadamu ambaye Elohim amemwekea kwa wakati huu. Shalom. Ningependa tusemezane nawe kuhusu jambo ndogo sana katika maandiko matakatifu kwa sababu tunafahamu kwamba Elohim mwanzilishi aliyekuumba akakupa fursa na wakati mwema kama huu. Akakupa nyakati nyingine wa hai analengwa na kusudi kwa ajili ya maisha yako. Na ikiwa analengwa na kusudi kwa ajili ya maisha yako, wewe ningependa leo nifunze fundisho moja ambalo linasema fighting for your destiny. Shalom. Fighting for your destiny. Kupigania hatima yako. Shalom. Na your destiny haitakuja tu kama umekaa pale umelegea. Ukisema kwamba mambo yote yako sawa sawa na hasha. There is something that you must do in order for you to reach or accomplish your destiny. Ningependa nisomee katika Isaya sura ya 30 aya 21 sehemu ya kwanza. Isaya 30 aya 21 sehemu ya A. Shina moja ya sinime inasema ndiyo. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema njia ni hii ifuateni. Rangelea tena. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii ifuateni. Shalom. Shalom. Wakati Elohim anaponena na wana wa Israeli baada ya maasi yote ambayo ilikuwepo katika taifa lile, baada ya matukio yote, baada kumuasi baba yetu, ilifika wakati ambapo baba anaambia wana wa Israeli ya kwamba masikio yenu sasa itasikia mkisikia sauti ikisema nini njia ni hii. Shalom. So we have to ask all of us, inafaa tujiulize sote kwamba njia ambayo tukomo njia ambayo baba alituita akatupa fursa tuifuate ama ni sauti ipi ambayo wewe na mimi tulisikia na uende njia ambayo tumefuata sio njia ambayo mapenzi yake nani? Elohim. Remember, tuko katika fighting for your destiny. All of us there is somewhere we are heading to. Hatuko hapa duniani kukaa, kumaliza miaka zetu ambazo tumepewa alafu tuondoke. Lasha, there is a mark ambayo lazima uache katika ulimwengu. Shalom. And that is your destiny. Hiyo ndio hatima yako. Na labda unaweza kuniuliza ni kwa nini shetani anavita na mimi? Kwa nini watu wananinukia? Kwa nini watu hawanipendi? Kwa nini watu hawataki kunisikiza ama kukubaliana na mimi ama kila niendako ninapata obstacle? Unajua what they are fighting for? Unajua anapigania nini? Your destiny. Shalom. Hatima yako ndio kitu ambacho shetani anapigana naye. Kwa sababu anajua there is somewhere Elohim ameintend ufike, na iko wewe utafika eneo hilo utakuwa accomplish kitu katika ufalme. So lazima fanya nini? He must fight your destiny. Shalom. Shalom. Elohim has made a path for us that is leading to our destiny. Ya kwamba Elohim ametengeneza njia kwetu na ni njia ambayo inatupeleka katika hatima yetu. Yeye alianzisha kazi nzuri ndani yetu, hajatuita kutupoteza katika ulimwengu huu. La hasha. Hajatuita kwamba sisi tuishi hoe hai katika ulimwengu huu. La hasha. Hajatuita kwamba tuishi kama watu ambao hatuna mpangilio. La hasha. Amesema sauti tutaisikia ikisema njia ni gani? Ni hii. So ninapendelea ningependa ujiulize maswali ukijua njia unayofuata ni ipi. Njia unayofuata ni ile ambayo baba alikuitia, ama wewe una njia zako zingine unaanza kufuata, unapoanza kuhadaa na kutuambia kwamba hiyo ndio njia ambayo baba alifanya nini? Alikuitia. And we are not guessing on this way.
Katika nchi ambayo baba tunametitia hatubahatishi. Sisi si vipofu. We know the way where we are going. Shalom. Tunajua kule tukonyako nini? Tuendako. When you won't mislead us on this path. Huta tudanganya, huta tukotesha katika njia hii. Kwa sababu yeye ambaye tuita, ametuambia tutasikia sauti kituambia njia hii. Hata ukitoka wende kombo kushoto kulio anakuambia njia ni hii. Wacha nataka tuone historia mtu mmoja ambaye alipigania destiny yake katika Biblia. Tuone Isaka anapopigania for his destiny. Licha kwamba alikumbana na changamoto za hapa na pale, licha kwamba vikwazo vilikuwepo, licha kwamba mapotofu yalikuwepo, lakini aliwezaje ku accomplish the plan of Elohim in his life. Shalom. Na wewe tujiuliza nitaezaje kutimiza makusudi na lengo ya Elohim katika maisha yangu. So all of us, wherever we are, popote napo nisikiza na kunitizana, kumbuka jambo moja. There is a destiny that we have to accomplish. Tuko pamoja? Kuna kusudi na lengo ambayo baba amekuwekea kufanya nini? Utimize. Mwanzo 12 aya 10 tuone jambo ambalo litokee mahali pale. Mwanzo ni 12 aya 10. Ndio. Basi ulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akaye huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Shalom. Shalom. Ya kwamba hapa ni Ibrahimu sasa ameitwa. Hapa ni Ibrahimu ameitwa sasa ameanza kutembea na Elohim na anamuelekeza katika nchi ambayo alimwambia nenda katika nchi nimekuambia, nimekupa ahadi. Lakini Ibrahimu alipofika katika nchi hii, changamoto ya kwanza aliyokumbana nayo ni njaa. Shalom. Shalom. The first obstacle Ibrahimu anareceive katika hii nchi ambaye Elohim amemwitia ni bala njaa. Sasa sijui mimi wewe, baada ya baba kukuita, ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo? Wenda kuna mambo yamekusababisha ukafika mahali ukasema mimi ninakata tamaa. So kwa Ibrahimu, changamoto ya kwanza ambayo Elohim alikuwa amemwitia, alipofika katika nchi ile kukawa na bala njaa. Lakini baada ya kuwa na bala njaa, there is a mistake that Abraham alifanya. Shalom. Shalom. And this is the same mistake all of us may be doing. Tunarejelea makosa yale yale ambayo Ibrahimu alifanya. Alipofika katika nchi ya Kanani alikoitwa, kulipokuwa na njaa, Ibrahimu alikimbia akaenda wapi? Misri. Shalom. Shalom. Wewe ulipokuja hapa ukakuta challenge, ukakuta mambo yako jinsi yalivyo katika imani hii, ulifanya nini? Shalom. Shalom. As you remember kwamba Elohim amekupa destiny, na destiny yako ambayo amekupa inaanza labda na Kanani. Lakini ulipofika katika changamoto hizi, wewe ulifanya nini? Shalom. Kwa hivyo Ibrahimu ikabidi atoke katika malengo na makusudi ya Elohim, kukaa katika nchi aliyomuita nchi ya Kanani, akakimbia kwenda Misri. Why? Kuna njaa. Shalom. In life kuna changamoto nyingi. Katika maisha kuna changamoto nyingi. Na hatujaitwa kukimbia changamoto. La hasha. Maana tutaona yeye wakati njaa ilipokuja akakimbia akatoka katika mpangilio wa Elohim akaenda katika nchi ya Misri. Biblia inasema kwamba Elohim had a destiny for Abraham. Wakati aliitwa Abraham alikuwa hajakuwa Ibrahim. Shalom. Ndio baada ya muamini katika imani ndio ameitwa na baba ameniambia sasa njoo unifuate. So aliitwa kwenda katika nchi ya Kanani, lakini circumstances zikamsababisha akatoroka nchi ya Kanani akaenda nchi ya Misri. Shalom. Bila hakika kuna baadhi yetu huenda tukatoroka imani hii. Na wengine huenda tukasema sasa sisi washirika wa imani hii. Na wengine huenda tukasema kwamba mahali ambapo imefika mimi tena imani hii goodbye. Shalom. Watu ndivyo walipo kwa sababu ya nini? Changamoto. So Ibrahimu akatoka katika makusudi ya Elohim. Watu tuwegele tena katika Mwanzo 26. Tuone tena changamoto hiyo hiyo inapojirejelea kwa mwanawe. Yeye naye akafanya nini? Ama Elohim akamwambia nini? 26 aya kwanza hadi ya pili. Mwanzo 26 kwanza na pili. Ndiyo. Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Na Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema,
Usishike kwenda Misri katika nchi nitakayokuambia. Shalom. Sasa hii ni second time tena kulikuwa na njaa katika nchi ambayo baba aliwaita Ibrahimu, na wakati huu Ibrahimu hayupo. Aliyepo ni nani? Mwanawe Isaka. Shalom. Isaka akataka kufanya makosa yale yale babaka alifanya. That's why hata wewe wenda you are repeating the same mistakes watu wamekuwa kifanya. Katika ukoo wenu, katika jamii yenu, katika watu wenu mnapoangalia kuna makosa ambayo mmekuwa mkifanya miaka nenda, miaka rudi. Unasikia babaka alifanya kosa hilo, wewe binti walifanya, wewe mwana walifanya, mjukuu kafanya, kitukuu kafanywa, kilembwe kafanya, hata na kilembwekeze anafanya makosa hayo hayo. Shalom. Lakini hapa Elohimu anamwambia Ibrahimu, Isaka, usifanye makosa ambayo babaka alifanya. Usikimbie kwenda Misri, bali kaa katika nchi nitakayokuonyesha. Shalom. Na hapo hapo gerini, kwa sababu alikuwa ameanza safari ya kwenda wapi? Misri. Remember, hakuna msaada Misri. Hakuna uzuri wowote uko Misri. Hakuna wema utakuja nao useme kwamba katika nje Misri kuna jambo ambalo limekuja nalo jema. Misri hakuna msaada kwa ajili yako. Shalom. Dunia haina msaada kwa ajili yako. Wengine wetu tunakimbia imani tunaenda katika dunia. Uliza waliokimbia huko wakaja kwa imani, nini iliwatorosha? Shalom. Wengine wetu tunaenda kutafuta ushauri katika watu wasiofaa. Wengine wetu tumeanza kuamini mambo ambayo ni mapotofu yasiyofaa. Wengine wetu tumeanza kubeba mizigo na kujitwika mambo ambayo hayafai. Lakini Elohim akamwambia Isaka, usiregelee makosa ambayo babaka alifanya. Wewe kaa katika njia nitakayofanya nini? Nitakayokuonyesha. Usivuke kwenda Misri. Shalom. Unapotizama katika maisha yako Misri ni watu umekuwa? Unapojiangalia kujihoji vema, there are some mistakes you have been making now and then. Unaweza tuambia Misri ni watu umekuwa ukienda kutafuta ushauri? Ni njia gani ya Misri umekuwa ukifuata ukihadaa kwamba wewe unatafuta njia ya Elohim? So watu wengi tumekuwa Misri tukitafuta misaada katika nje ya Misri, tukitafuta ushauri katika nje ya Misri, lakini tunahadaa tunasema kwamba hii ndio njia baba alituonyesha. Shalom. Misri hakuna msaada kwa ajili yako. Shalom. Hakuna chochote kizuri wewe unaweza pata katika nchi ya Misri. Kwa nini? Labda haya majaribu unayopitia ni majaribu ya kipekee. Hakuna mwanadamu amepitia shida ambayo unapitia. Wengine wanasema ungejua kitu ambacho napitia, usingenena na habari hii. Usiniulize ni kwa nini nienda kwa mganga. Ungejua shida ninayopitia, usingeniulize ni kwa nini nilitafuta ushauri kwa muombaji yule. Ungenijua ni nini ambacho nimekumbana nacho, haungeniuliza ni kwa nini nienda nikakaa na fulani na akanishauri nikatumia ushauri ambao ni shauri. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 aya 13. Je, hii shida wewe unapitia ni shida ya kipekee? Hakuna mwingine ashaipitia. Wacha tuone kama wewe ndio kipekee unapitia shida hii. Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 aya 13. Inasema hivi. Ndio. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Wacha hapo. Shalom. Shalom. Ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi lisipokuwa lile ambalo ni kawaida ya nini? Ya wanadamu. So you are not unique. Kusema kwamba baba amechagua jaribu ambapo hamna mtu ashaipitia. So what you are going through, wengine wamepitia. Shalom. Shalom. Lakini hawakwenda Misri. So shida na changamoto unazopitia katika maisha ni shida ambazo sisi na wengine tumepitia, lakini hatukwenda wapi? Misri. Kwa hivyo huwezi kuja na kusema kwamba nililazimika kwenda Misri, nililazimika kufanya na ambayo nilifanya, nililazimika kuacha imani kidogo, nililazimika kwenda kwa waganga na masosara kwa sababu shida hii ilikuwa ni shida ya kipekee. La hasha. Hata wengine wamefanya nini? Wamepitia. So wewe unayenisikiza na kunitizama, ni changamoto ipo unayopitia, unaona kwamba imefika mwisho, unasema hapa msaada wa pekee ni katika nje Misri. Msaada wa pekee ni kwa mataifa. Msaada wa pekee ni kwa watu wasiojua Elohim wa kweli. Elohim akamwambia Isaka, wewe usishuke kwenda katika nje Misri jinsi baba yako alivyofanya. Kwa sababu gani? Elohim alikuwa na mpango na destiny ya nani? Ya Isaka. Wendewa utakapoachana na mpango wa Elohim, huwezi fika hatima ya maisha yako. Kila sote tumeitwa.
Na hata wewe ambao kuna huduma ambao umeitiwa, wakati wote utakapotoka katika mapito ya Eloi, uanze kufuata njia zako ama njia za wanadamu, hakuna destiny utakayofikia. You won't accomplish why Eloi called you. Hutatimiza lengo na kusudi ambalo Eloi alikupitia, kwa sababu Misri hakuna nini? Hakuna msaada. Egypt has no help for you. Haina msaada kwa ajili yako. Hao ambao wanakudanganya hawana msaada kwa ajili yako. Wanaokuadaa na kukuahidia vitu vingi vya amani, vyenye raha na kustarehe, hawana msaada kwa ajili yako. Shalom. Shalom. Aliye na msaada kwa ajili yako nani? Ni Eloi. Wafilipi 1 aya 6. Wafilipi 1 aya 6 inasema hivi. Ndio. Nami niliaminilo ndilo hili, kwamba yeye aliyeanza kazi njema moyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Masihi Yeshua. Shalom. Paulo anaponena na kanisa la Wafilipi, anapojua kwamba ni kanisa limeitwa na malengo na kusudi lipate kutimiza wazi kwa Eloi, anasema mimi niaminilo ni hili. Yeye aliyemwaita ninyi ni mwaminifu kiasi kwamba apate kutimiza yale aliyofanya nini? Aliyowaitia. So you must fight for your destiny. Shalom. Yeye aliyowaita ni mwaminifu ili apate kutimiza yale ambayo alikuitia. Nani alikuita wewe? Shalom. Lazima tuulizane na tujuane na tuseme kweli, nani alituita? Kwa sababu kwa yeye aliyeniita kama ni mwaminifu, atasababisha nitimize malengo na makusudi aliyoniitia, ni kwa nini ninaenda Misri? Shalom. Shalom. Ni kwa nini naanza kuhadaiwa? Ni kwa nini naanza kutolewa katika mapito na njia za Elohim? Ni kwa nini nimeanza kufanya sarakasi na vituko ili hali yeye aliyeniita ni mwaminifu anaweza kutimiza? Shalom. Ni nini Elohim hawezi timiza? Huenda amekuwa limited kiasi ya kwamba kuna mambo mengine tunapitia ni magumu, ni mazito, yeye hawezi timiza. Inabidi tukimbie kwa wanadamu wapate kututimizia. Ni nini? Shalom. Ni nini hiyo wewe umepitia ukoona hii Elohim hawezi? Hii, wacha nitafute msaada kwa wanadamu. Wacha nitafute msaada kwa njia zingine. Ni nini hiyo? Kwa maana yeye aliyeitwa ni mwaminifu kiasi kwamba anaweza fanya nini? Kutimiza malengo na makusudi ambayo alikupa. Lakini swali linasalia, ni kwa nini wewe unaenda Misri? Ama kuna uwezekano njia tunayopita sio? Shalom. Maana anasema mtasikia sauti nyuma yenu ikisema njia ni hii. Na sasa kama njia tunayopita huenda sio, shida iko wapi? Shalom. You might be going through too much trouble, but don't go to Egypt. Shalom. Huenda unapitia shida ngumu sana. Huenda unapitia wakati mgumu katika maisha. Huenda hali zimekukumba zikakuseta, ukapiga kwangu ukasema mimi hapa sioni kama kuna njia. Lakini usienda wapi? Misri. Shalom. Ambe ndio mahata nikizidiwa, mimi utanikuta hapa hapa nikifia hapa. Shalom. Lakini Misri haina nini? Haina msaada kwa ajili wako. Kuna kitu ambacho Biblia inasema katika Waebrania 10:38. Tunataka tumwangalie huyu Isaka kwa undani. Alipokuwa akikimbiza ili afike hatima, ili atimize lengo na makusudi ya baba yake, alifanya nini? Waebrania 10:38 kuna kitu ambacho Paulo ananena mahali pale. Anasemaje? Waebrania 10:38. Ndio. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndiyo. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Shalom. Shalom. Ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. So we need a seed of faith. Mbegu ya nini? Ya imani ndani yetu. Ya kwamba mwenye wako Elohim anapokaa katika dunia hii, ile hali akiwa na imani, hakuna jambo litamchenga. Hakuna jambo litakalo sababisha aende katika nchi ya Misri. Sasa wacha tuone Isaka. Anapokuwa katika shida katika nchi hii ambayo amekimbilia nchi ya Gerari, imani yake aliyokuwa nayo ilimsaidia vipi? Shalom. Imani yako wewe imekusaidia vipi katika changamoto za maisha unazofanya nini? Unazopitia. Mwanzo 26 soma ya 12 na 13. Mwanzo 26 mstari 32 hadi 32. 12 hadi 13. Mwanzo 26 12 13 nasema hivi. Ndio. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Naam. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata
akawa mkuu sana. Shalom. Isaka anatafuta hatima yake. Nasi tunatafuta nini? Hatima zetu, our destiny. We are fighting for our destiny. Biblia inasema kwa sababu Isaka amwambia na Elohim usiende Misri sehemu ambapo baba alikimbilia, bali baki katika nchi hiyo hiyo ambayo umekimbilia. Licha kwamba kuna changamoto, licha kwamba kuna migogoro, licha kwamba kuna vita, akawaambia baki hapo hapo, lakini tumia nini? Imani yako. Shalom. Biblia inasema kwamba licha kwamba watu wanalia, kuna baa la njaa, hamna maji, kuna ukame, Isaka akachukua kwa imani akapanda mbegu katika nchi hiyo hiyo. Biblia inasema mwaka huo akavuna mara 100. Shalom. So we can reap where others are failing to reap. Tunaweza kuona mahali watu wengine wanafanya nini? Wanashindwa kuvuna. Wewe unaweza faulu mahali watu wengine wanashindwa kufaulu. Wewe unaweza fanya makuu mahali ambapo watu wengine wameshindwa kufanya makuu. Ndiposa mimi nasema hivi. Ikiwa baba ameniita na amekubaliana na mimi na akasema ninalengwa na makusudi na kwamba nitimize katika huduma yake kabla sijafa katika ulimwengu huu, ninaweza faulu mahali watu wengine walishindwa. Shalom. Ninaweza faulu mahali wengine walifanya nini? Walishindwa. Kwa sababu Elohim akiwa na mimi, hata kama wewe ulishindwa, mimi sitaki kujua ulishindwa kwa nini, mimi sitaki kujua watu wanasemaje, lakini ninaweza faulu mahali wengine walifanya nini? Walishindwa. Sasa hapa Isaka akiwa katika nchi hiyo ya Gerari katika mipaka za Wafilisti, yeye anavuna. Shalom. Amen. Mbona wewe unalia ukisema uchumi ni mgumu? Shalom. Shalom. Mbona unasema kwamba nchi ya Kenya imekuwa ngumu? Hali si hali. Mbona unasema hivyo? Mbona unasema kwamba mahali maisha imefika ni afadhali hata nikimbie Mungu wa Nakuru nirudi mashambani? Why? Shalom. Mbona unagonga ukuta? Umefika mwisho. Je, una imani? Tumia imani yako. Imani yako. Shalom. Unaweza faulu mahali watu wengine wamefanya nini? Wameshindwa. So Isaka akafaulu mahali ambapo Wafilisti, mahali ambapo watu wengine wanalia wakisema kwamba hapa kuna nini? Kuna njaa. Ya kwamba mtu huyu akavuna akazidi kuwa mkuu. Shalom. Now this is where the problem comes. Hapa ndio shida inakujia. Wakati Mungu anapofaulu na kuanza kufanya nini? Makubwa. Shalom. Unajua shetani hana haja na mtu ambaye yako tu. You are there doing nothing. Shetani kukwata kwa nini? Wewe uko tu, asubuhi kukuche, usiku ufike, wewe ulale, uamke vile. Shetani hana haja na wewe. Lakini mtu ambaye anaonekana kana kwamba ana maono, mtu ambaye anaonekana kana kwamba ana ndoto, mtu ambaye anaonekana kana kwamba kuna mahali anaelekea, huyo ndiye shetani anapiga. Shalom. Somebody who seems to have vision in life. Mtu ambaye anaonekana anamuelekeo ya kwamba huyo akiachiliwa kuna mahali anaweza fika, huyo ndio shetani anatafuta agonge angamize ili hatima ile isifanye nini, isije ikatimia. Shalom. So wewe shetani anakufuata, ask yourself, wewe shetani anakufuata na ujiulize kwa nini, kwa nini shetani anafanya nini, ananifuata? Wewe kuna mambo unapitia ni mazito ya nukukumbo umefika mwisho. Jiulize ni kwa nini napitia haya. Wewe kuna watu wamekuinukia, wamekufikisha kiwango kana kwamba wataka kutupa katika ziwa la moto. Jiulize ni kwa nini hawa watu wananiinukia. It might be kuna mission uko nayo unataka kwa kombri. So ili wakuangamize usije ukafikisha katika hatima, ndipo sasa nakupiga vita. Shalom. Kupiga vita kwa kubure. There is a reason why unapigwa vita. Shalom. Na remember, unapopigania hatima yako, unapopigania hatima ya maisha yako, lazima ufanye nini? Upigwe vita. So though rejected and chased, but Isaac fought for his destiny. Hata kama alikataliwa na akafukuzwa, kwa sababu ilipofika mahali Wafilisti wakamwambia wewe ondoka hapa uende kwa maana umekuwa mtu mkuu. Shalom. So licha kwamba alifukuzwa na akakataliwa, lakini Isaka aliendelea kupigania hatima yake. Hebu tuone alifanya nini? Genesis 26, 19 to 20. Alifanya nini? Genesis 26, 19 to 20. Nasema hivi. Na. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Na. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu,
ndipo wakakiita jina la kile kisima Esedi kwa sababu waligombana naye. Shalom. Ya kwamba Isaka akaenda akafukua tena akachimba kisima ambacho babanka alikuwa amechimba pale awali. Lakini hawa Wafilisti ama hawa wachungaji wa Gerari wakaja wakagombania hii kisima, wakasema hii kisima ni chetu. Shalom. Nini mnagombana na watu nini? Shalom. Shalom. Nini hii inaogombanisha na watu? Hii migogoro yote ambayo iko unapitia ni ya nini? Hizi tabu ambazo umeingia ndani mwa, what are you fighting for? Unapigana nini na watu? Shalom. Lazima ujiulize. Hapa wanapigania kisima. Na nilikuwa Biblia inasema ya kwamba Isaka akaita mahali pale mahali pa kugombania. Shalom. Wewe mahali huko ni mahali pa kugombania? Hebu jiangalia ujiulize na ujihoji. Ni nini hii mnazozana na wanadamu? Mnazozana nini? Umeenda kuchukua shamba zao? Sasa unakwenda? Mimi na kwetu. Sitakuja kwenu kukuuliza shamba, wewe utakuja kwetu kuniuliza shamba. Lakini tunagombania nini? Nini natusumbua? Shalom. There is something. Kuna nini? Sasa hapa wanazungania maji. Sasa hapa wanazungania kisima cha maji. Na hata katika imani hii ambayo tuko, huenda tuko na mizozo hapa na pale. Lakini swali tunataka tujiulize ni nini hii tunazungania? Shalom. Maana sisi tunaitwa kwa amani. Tuwe na amani na watu wote. Lakini imefika kiwango kwamba mimi ndugu na ilikuwa dada. Mimi dada na inukia mzee. Huyu mzee anainukia huyu ndugu. Ni nini hii tunazozania? A place of quarrel. Shalom. Tulikuja mahali pa vita. Mahali pa kugombana miaka nenda rudi. Hebu angalia katika jamii yenu. Jinsi mnavyokana kuendelea. Kwa jamii yenu hiyo mizozo ambayo imejaa, hizo faraka ambazo zimejaa, huwa mnazozania nini? There is something. Shalom. Kuna nini? Kuna sababu ni kwa nini nyinyi mnazozana. Sote tulio hapa tunapitia changamoto za maisha. Kila mtu akianza kuhadithia hadithi anazopitia ni ngumu. Lakini swali linabakia. Tunazozania nini? Kisima kile kikaitwa Eseki. Isaka akasema kisima hiki kinaitwa Eseki maana ni mahali tulifanya nini? Tuligombania. Vivyo hivyo kumbuka ndio jina ambalo babake Abraham alimpa kisima hicho. So akaregelea jina hilo hilo mahali pa kugombania. Naamini kote unaponisikiza na kunitizama kuna changamoto ambazo napitia. Lakini nafaa ujiulize ni kwa nini mimi nazozana na watu? Shalom. Kwa nini wewe na mimi tunazozana? Sisi tumeitwa kwa accomplish plan of Elohim. Na nataka ukumbuke wakati Elohim anapoita Ibrahimu kumpeleka katika nchi ya Kanani, Elohim aliambia Ibrahimu, mimi nitakupa nchi hii na hii na hii. Walipochimba kisima cha pili, akakiita jina lake Sitna, kumaanisha kwamba ni wadui. Watu wananichukia bure. Watu hawanipendi. Watu wataka kuniona. Na sio kwamba na makosa amefanya. Shalom. Na sio kwamba Wafilisti walikuwa na haja na maji ya kisima. Kwa maana Isaka, Ibrahimu alipochimba, waliweka nini mchanga? Wakamfunika. So hawakuwa na haja na maji. Lakini walikuwa na haja na nani? Na hatima ya Isaka. Shalom. Shalom. Hata wewe. Yote unayosikia kinenwa, ikitajwa, ikisikika kwenye vyombo vya habari, magazetini, huku na kule, vyote hivi vinatajwa kuhusu wewe kwa sababu kuna mahali unaelekea. So ni lazima uangamiza nini? Hatima yako. Shalom. Walipozozania kisima cha pili, Biblia inasema Isaka hakuchoka. Alifanya nini? 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine. Ndio. Wala hicho hawakukigombania. Naam. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, "Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi." Shalom. Amen. Ya kwamba kwa sababu hakupa moyo, jinsi wewe umekupa moyo. Wakati changamoto zilipozidi,
Watu wakamwenokea, maisha ikawa ngumu, ukaona kana kwamba umefika mwisho. Isaka hakufa moyo, kwa maana alijua kuna destiny mimi natafuta. Walienda wakachimba kisima kingine. Shalom. Unajua watu wakikufuata, wakufate, wakupige vita, wakutafute, na wewe bado unakaza mwendo tu. Wakisema unaanguka, wanaona bado unainuka. Wakisema umefika mwisho, wanaona ndio unazidi kukaza mbio. Inafika mahali wanachoka. Shalom. Shalom. Usaidi anasema watasema mchana usiku watafanya nini? Watalala. Shalom. So hata kama wana haja na hamu kukuangamiza, hata kama wana haja na hamu ku make sure kwamba umeangamia uweze make success in life, wewe tia bidii. Shalom. Wewe fanya nini? Tia bidii. Ikafika walipochimba kisima cha tatu, Biblia inasema kwamba Isaka akakiita Rehoboth. Ya kwamba hapa sasa tumepata mahali. Shalom. Hapa sasa tumepata mahali. Hapa sasa tutatulia. Hapa sasa watu wanaenda kufanya nini? Kutukimbiza, kwa maana wamechoka. Shalom. The problem with you ni kwamba you are losing hope. Shida yako ni kwamba unakata tumaini mapema. Unakata tamaa mapema. Nani ajuae ingekuwa next year kwa muujiza wako ungetendeka? Nani ajuae ni mwaka huu Baba anataka kutenda jambo kwa ajili ya maisha yako? Lakini wewe makosa yako ni kwamba unakata tamaa. Labda umekuwa mwimbaji mzuri, umekuwa mhubiri mzuri, umekuwa nabii mzuri, umekuwa mshauri mzuri, lakini vita vilipoinuka, watu wakakuinukia, ukafika mahali ukakata tamaa. Ukasema nimechoka. Kwani kanisa ni yangu? Kwani kuna mali ashaye sema atajenga kanisa juu yangu? Nimechoka. You give up. Na hapo ndo shetani anakuwa ameangamiza nini? Hatima yako. Shalom. Wakati mmoja nikakwambia, ikiwa Naamani angenikata tamaa asije akaingia katika mto Yordani mara saba, Naamani asingepata uponyaji wake. Shalom. Shalom. Ikiwa wewe utaomba mwaka mmoja, ikiwa wewe utakuwa katika huduma kwa miezi sita na ukata tamaa, huwezi fika makusudi na malengo ya Elohim. So you must persevere. Shalom. You must persevere. Encourage yourself. Jipe moyo. Useme hata kama napitia. Kwenu nimekataliwa, ndio umekataliwa. Ndugu zako hawataka kuona, wananena ubaya wako miaka nenda rudi. Wazee wenu hawataka kuona, wananena ubaya wako. Watu wamekuinukia kushoto na kulia, wewe usikate tamaa. Shalom. Kwa sababu there is somewhere you are heading to. Kuna mahali unaelekea. Wacha kufanya nini? Kukata tamaa. Biblia inasema baada ya kuchimba kisima hiki wakaita Rehoboth, kuna kitu kilitendeka. Shalom. Kuna kitu kilifanya nini? Kilitendeka. Biblia inasemaje katika 20, soma 23 hadi 30 kwa haraka. Ni kitabu cha Mwanzo 26, 23 hadi 30. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku kule ule, akasema, mimi ni Elohim wa Ibrahim baba yako, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Na akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Na ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na uzadi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nani mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe ya kuwa hatutatenda mabaya iwapo sisi hatukukuguza wewe wala hatuku kutendea ila mema. Tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu nao wakala wakanywa. Shalom. Shalom. Biblia inasema baada ya kuchimba hiki kisima cha Rehoboth, Ibrahimu hakuwa amefika mwisho wa malengo yake, bali alizidi kufunguza ili afike kufika hatima ya maisha yake.
Wakati anapoendelea kwa bidii na juhudi ya kufunguzia hatima yake, Biblia inasema alipokuwa ameketi akatizama kuna kitu aliona. Shalom. Akaona maadui wale wale. The same people. Waliomfunguza. Wakamwambia wewe huwezi rithi pamoja nami. Wewe huwezi fanya kazi pamoja nasi. Wewe huwezi kuwa kwa huduma hii pamoja nasi, wanamkujia. Isaka akakumbuka. Shalom. Is there anything you remember? Kuna kitu unakumbuka? Kuna mambo maasi ambayo labda watu walikutenda. Na unapoona wanakuja, kuna kitu unakumbuka. Isaka akawauliza. Mimi mmenitendea mabaya. Mkanichukia. Mkanidharau na mkanifukuza nami nikaondokea. Ni kwa nini tena mnanijia? Wakamwambia tumetambua kitu. We cannot fight your destiny. Shalom. Sisi hatuwezi pigana na hatima yako. Amen. Kwa maana tumetambua hii kazi unayofanya ni kazi ya Elohim. Hii kazi unayofanya ingekuwa kazi ya mwanadamu ingeangamia. Hii kazi unayofanya ingekuwa ni kazi ya kujipendekeza ingekuwa imefika ukingo. Waliokudharau na kukudhalilisha watakuja. Shalom. Wanaokupachika na kukuita majina watakuja. Wale ambao walisema huwezi wewe ni bure, you are nothing, watakuja. Shalom. Watakuja sasa tunataka sasa tufanye amani. Tunataka sasa tu agree, tupatane. Kwa maana tumetambua jambo moja, hatuwezi pigana na wewe kwa maana kumba wewe ni mtumishi wa nani? Wa Elohim. Shalom. Lakini sasa wanapokutizama, wanapokuangalia unavyokaa, labda huna umbo, huna sura, huna kitu cha kujivunia, kwenu ni hawe hae, hakuna chama kinachoweza toka kwako, ndiposa wanakudharau. Shalom. Wanapokudharau na wewe usijidharau. Amen. Shalom. Wanapokudharau usifanye nini? Usijidharau. Unajua sisi ni wabarikiwa wa Elohim na hakuna kile shetani anaweza kufanya. Shalom. Sisi ni wabarikiwa wa nani? Wa Elohim. Na hakuna kile shetani anaweza fanya. We are blessed. Amen. Sisi ni wabarikiwa. Hata akiinuka, hata akifanya nini, hakuna kile anaweza fanya. Kwa hiyo Isaka ni mbarikiwa. Kwa hiyo hata maadui wanapoinuka dhidi yake, hata maadui wanapopanga kumwangamiza ili asifikishe katika lengo na makusudi ya maisha yake, yeye ni mbarikiwa wa Elohim. Na hakuna kitu kile ambacho adui anaweza fanya. Shalom. Shalom. So cheer up. Jipe moyo. Ndio kwamba haijalishi ni mangapi napitia. Ni haijalishi ugumu wa maisha. Haijalishi elimu yangu hii kunisaidia. Haijalishi wazazi wangu wako kunisaidia. Haijalishi nilikuja kujivua mimi sina mbele sina nyuma. Haijalishi nimegharika mambo gani, mimi ni mbarikiwa wa Elohim na hakuna kile shetani anaweza fanya. Amen. Shalom. Shalom. Ama iko? Hakuna. Iko Baba anasema mimi I'm blessed. Shetani anaweza fanya nini? Adui wanaweza kufanya nini? Baba ndiye amesema nimebarikiwa. So hata wakinichukia ni bure. Amen. Hata wakinikataa ni bure. Amen. Hata wakisema wanitaki ni bure. Hata wakisema na wasema sema yote ni nini? Ni bure kwa sababu Elohim anasema mimi nimebarikiwa. Shalom. Shalom. Wewe ni mbarikiwa ama ni mimi peke yangu? Wewe ni mbarikiwa? Ndiyo. Ikiwa ni mbarikiwa then Satan can do nothing. Hakuna kila anaweza fanya. Shalom. Shalom. Wengine nabu wanasema umekaa kanisa hii miaka nyingi. Labda una jinsi alivyo. Jinsi alivyo. Jinsi anavyo kaa. Wacha waseme. Wewe ni mbarikiwa wa Elohim. Na hakuna kitu kile shetani anaweza fanya nini? Anaweza fanya. So wakamwambia kwamba. Sisi tumekuja kufanya nini? Kuweka amani na wewe. Mithali 16 aya 7. Biblia inasema nini? Ikiwa njia zangu zimpendeza fedha hiyo. Shalom. Ikiwa Elohim amevutiwa na mimi. Ikiwa Elohim ametangaza kwamba mimi ni mbarikiwa, atafanya nini? Shalom. Shalom. 16 aya 7 Mithali. Mithali 16 aya 7. Ndio. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, na hata adui zake huwapatanisha naye. Shalom. Shalom. Ya kwamba walikuwa ni maadui wakanichukia, wakanidhalilisha, wakanidharau, lakini mimi njia zangu zikampendeza Elohim, basi hata hao maadui tutapatana nao tu. Shalom. We shall make peace.
And regardless of what is happening at the moment, tutafanya nini? Amani. Shalom. Ikiwa njia zako zimependeza elfi, kwenye andiko ili pata kutimia katika Methali 16 aya 7, Isaka alitembea katika mapito ya Elohim, sio mapito ya wanadamu. Njia zake zikampendeza Elohim, na Elohim akafanya amani iwepo kati yake na maadui zake. Shalom. The same applies to you. Hiyo pia ni fungu lako, ikiwa njia zako zitapendeza Elohim, Elohim atafanya maadui zako muagree, muwe na amani na wao. Shalom. Shalom. Njia zako zinapendeza Elohim. Now that should be the question. Hilo sasa ndio swali. Ya kwamba mimi njia zangu zinapendeza Elohim? Hivi vita ninavyopigana ni vita vya Elohim? Am I fighting a losing battle? Hivi vita ninavyopigana ni vita vya ushindi ama ni vita vya kuangamia? Lakini kama ni vita vya ushindi, njia zangu zimependeza Elohim, hata wao wanaonichukia, wanaonisemanga, wanaonidhalilisha na kunidharau, siku itakuja Elohim atafanya amani nao na mimi. Shalom. Kwa maana njia zangu zimefanya nini? Zimependeza Elohim. Ikiwa njia zako zimependeza Elohim, Elohim atafanya nini? Atakupatanisha na hao ambao wanakudharau. Zaburi 23 aya 5. Zaburi 23 aya 5. Ndio. Waandaa meza mbele yangu na machoni pa watesi wangu. Shalom. Shalom. Isaka alipouliza hao watu Abimeleki na rafikie na mkuu wa jeshi ya kwamba kwa nini mnanifuata? Mimi nimekimbia nikawaacha, nikafanya mambo yangu, nyinyi endelea shughuli zenu, wakasema sisi tumekuja kupatana na wao. Ile neno lipata kutimia. Kuna kitu Isaka alifanya. Shalom. Shalom. Akaandaa karamu. Shalom. Shalom. Akaandaa nini? Karamu. Karamu. Akawaambia ketini. Wacha sasa tule na tufanye nini? Na tunywe. Ya kwamba waandaa karamu mbele za adui zangu. Karamu ikaandaliwa. Shalom. Shalom. Wewe utaandaa karamu. Utaandaa karamu maadui waone, uwakaribishe waje tule na tunywe. Kwa maana njia zako zimependeza nani? Elohim. Waandaa karamu mbele ya adui zangu. Kwa hivyo unakula unakunywa mbele za adui zako. Adui wanajua kwamba wewe ni mbarikiwa wa Elohim. Shalom. Leo hii wanaweza sema na wanayosema. Huyu ataolewa kweli? Huyu ataoa? Hawa ukiotizama ni watu ambao wana akili, kuna mali wanaenda. Shalom. Shalom. Hawa wanaweza accomplish kitu katika maisha hii? Wanavyokaa wamelegelegea na kuzumbazumba, is there any achievement these people can make? Shalom. Shalom. Hivyo ndio adui wanasema. Shalom. Maana wanapokutizama, they cannot see anything good coming out of you. Hakuna kitu chema wanaweza ona kinatoka kwako. Ila wanaona wewe ni mshindwa. Lakini Biblia inasema, ikiwa njia zako zitampendeza Elohim, ataandaa meza mbele ya nani? Ya adui zako. Shalom. Shalom. So that is your portion. Hilo ni fungu lako. Ya kwamba tembea katika mapito ya Elohim, tembea katika njia ya Elohim. If you keep fighting for your destiny, your enemy will come and make peace with you. Amen. Adui atakuja na kufanya nini? Amani. Lakini kama tu unatembea katika njia za nani? Za Elohim. Sio za wanadamu. Maana Elohim amepeana njia. Amepeana roadmap. Amepeana njia halisi ambayo ni lazima ufuate ndio usikie sauti yake. Na unaposikia sauti yake, Biblia inasema kwamba hutapotea. Warumi 8:31. Biblia inasemaje? Warumi 8:31. 31 inasema hivi. Ndio. Basi, tuseme nini juu ya hayo? Elohim akiwapo upande wetu, naye ni nani aliye juu yetu? Shalom. Shalom. Yakobo amechimba kisima cha kwanza. Ulifanya hilo jambo ambao ulifanya kwa ajili ya utukufu wa Elohim, lakini wakakufukuza. Wakasema hapa uwezi kama. Ukachimba kisima cha pili, baada wakakuchukia, wakakufukuza. Ulipochimba cha tatu, ndiposa watu wakakuja. Sasa ndiposa Biblia inauliza, ikiwa Elohim ako upande wetu. Shalom. Shalom. Ikiwa Elohim ako upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume nasi? Ni nani? Ni shida unazopitia? Ni misemo za wanadamu? Ni taabu na dhiki na dhuluma unazopitia? Ni maisha unayoishi saa hizi? Ni hadithi ulizosikia watu wanakusemanga? Ni mipango ambayo inapangwa usiku na mchana? Ni nini hii inaweza kuwa kinyume na wewe ikiwa Elohim ako upande wako? Shalom.
Sasa wewe ndugu uliye mahali hapa, wewe dada mzee na mama uliye mahali hapa, Biblia inauliza swali. Ikiwa Elohim ako upande wangu, ikiwa mimi njia zangu zimpendeza Elohim, ni nani huyu anaweza kuwa kinyume nami? Shalom. Shalom. Ni babako? Ni mamako? Ni jirani? Ni mzee mwenzako au mama mwenzako? Ama ni nani huyu anaweza kuwa kinyume na wewe? Ikiwa njia yako imefanya nini? Imependeza Elohim. So ikiwa sisi tumempendeza Elohim, hakuna mtu anaweza kuwa kinyume nami. Ndiposa ninasema sisi ni wabarikiwa na hakuna kitu shetani anaweza fanya. Hakuna kitu adui anaweza fanya because sisi ni wabarikiwa wa nani? Wa Elohim. So destiny is always fought. Hatima yako ya maisha hupigwa vita. Si unakaa pale unaambia kwamba umeenda kula siagi na blueband. Sio kuona kwamba maisha haina milima na mabonde. Watu ambao wametengeneza maisha ama wakapiga hatua katika maisha, kuna vita ambavyo walipiga. Hawakukaa tu pale na wakapata ushindi. La hasha. Shalom. Wengine watakwambia walikataliwa. Wengine watakwambia walitengwa na jamii zao. Wengine watakwambia walibaki bila rafiki katika maisha ili wafike katika hatu na maisha yao. Ndiposa wana economist wanasema kwamba those who make success in life are the risk takers. Shalom. Wanaofanya ufanisi na kufaulu katika maisha ni watu ambao huhatarisha. Shalom. So you must risk ili make success. Hutataka kubembeleza na kufurahisha kila mtu. Hutadhani kila mtu ni rafiki yako. Hata yule ambaye mimi ambaye natembea na wewe leo hii, ninapotambua kwamba kuna mahali unaelekea, nitakupiga vita. Shalom. Ili usipate kufika katika ile achievement ambaye Elohim amekuwekea mbele. Shalom. Are you passing through troubles? Unapitia shida? Kuna vita unapigana navyo maishani? Kuna maadui wamekuinukia? Kuna watu wanakusema usiku na mchana? Ingewezekana wangeandika kwenye magazeti. Wengine wangekuwa na uwezo wangeenda kwenye vyombo vya habari watangaza habari zako. Usipe moyo. It's because there is somewhere you're heading to. Shalom. Ni kwa sababu kuna mahali unaelekea. Ndiposa wanakupiga vita. Kama ungekuwa huna mwelekeo, uko tu reckless, hakuna kitu kwako, wangekupiga vita. Shalom. Wewe ushaona mti ambao hauna tunda hata moja unakula mama? Yaani mti hauna matunda unakula nini yanguka? Shalom. Lakini ukikuta watoto wako chini ya mti wanakula mawe, tazama vizuri. Kuna maembe pale juu. Wanataka yanguke. Shalom. So hata wewe unapopigwa vita usiku na mchana, there is something. Si bure. Kuna sababu kwa nini hawa watu wanakupiga vita. So destiny is always fought. Ili ufike hatima ya maisha yako, kuna changamoto. Kuna vita utapitia. Kuna mapigana utapitia. Kuna landmines zitapandwa udhani shetani alipanda, lakini wanadamu. Shalom. Utadhani ni Al-Shabaab walikuja kutega mabomu kwenye njia ili usipite yalipuke, lakini ni watumishi wenzako walipanda. Shalom. Ni mimi na ambao tunaimba kwaya ndio nitakumaliza. Hakuna shetani atashuka kumaliza. Shalom. Ni mimi ndio naweza maliza la manana kwa uimbaji. Ni mimi naweza maliza Nyawira kwa uimbaji. Hakuna shetani atashuka kuja maliza watu. Kwa hivyo yule yule ambaye anakumaliza ni yule ambaye ametambua there is something in you. Shalom. Kuna kitu ndani yako. Kwa hivyo upigwe vita bure, kuna sababu. Shalom. We fight for our destiny so the devil can do nothing. We fight for our destiny so the devil can do nothing. Genesis 26:1-2. Biblia inasema. Genesis 26:1-2. Genesis 26:1-2. Yes. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, na wakaenda zao kwa amani. Ikawa siku ile ile, watumwa Isaka wakaja wakampasha habari za kile kisima walichokuwa wamekichimba, wakamwambia, tumeona maji. Naye akakita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Shalom. Shalom. Wale adui ambao walikuwa wa Isaka
Walipopewa starehe wakala wakanywa na wakalala, Biblia inasema ilipofika asubuhi Isaka akawapa mkono wa buriani. Hapa ndio sasa nendeni kwa amani. Shalom. Wame make peace. Watumishi wake wakaja siku hiyo hiyo wakamwambia Isaka, kisima hiki cha nne tumekuwa tukichimba tumepata maji. Shalom. The sign of life. What is the sign of life? Shalom. Maji ni ishara ya uhai. Maji ni ishara kwamba nimepata mahali pa kupumzika. Shalom. Sasa vita vimeisha. Vita ambavyo Abimeleki mfalme wa Misri kwa Wafilisti anapigana na Isaka vimeisha. Sasa watumishi wanamwambia tumepata maji. Shalom. Hizo zingine walikuwa wanapata nini? Hizo visima zingine walikuwa kichimba walikuwa wanapata nini? Hii ya ine wanaambia Isaka bwana wetu tumepata maji. Zile zingine walikuwa wakipata nini? Shalom. Wakichimba wanapata vita. Wakichimba wanachukiwa. Wakichimba wanaambia maji haya hamwezi kunywa. Wakichimba wanaambia mifugo zenu haiwezi kutumia maji haya. Walikuwa wanapata vita katika visima zingine. Walikuwa wanapata shida katika visima zingine. Lakini hiki tena wanapochimba na kumaliza wanaambia Isaka kwamba tumepata maji. Tumepata mahali kwetu sasa. Shalom. Are you fighting for your destiny? Je, unapigania hatima yako? Ama uko tu? Shalom. Mimi napenda kuuliza watu hivi. Mzazi wako amekuzaa. Akakulea. Akakuelimisha. Akakufikisha pale ambapo wewe ulifika. Shalom. Now what is your destiny? Hatima yako ni? Umesoma elimu umepewa. Unaweza jielewa, unaweza fanya suluhisho, unaweza fanya mambo katika ulimwengu. Na what is your destiny? Hatima yako ni? Uishi mwenye babu yako aliishi? Lengo lako la kusudi? Ukae jinsi mamako alikaa? Ukae jinsi uko wewe unasema? Ndio lengo lako? Elimu ambayo Elohim amekupea, akakuchukua wewe uliyekuwa mpumbavu usiyokuwa na kitu, akakupa elimu hii bure. Sasa hatima yako ni nini? Ufuate wanadamu? Shalom. Shalom. Utakufuata wanadamu? Hatima yako ni nini? Ukuje mimi nikudanganye? Wakati mmoja mtu mwingine wakati wa siasa akaniambia, nataka nikwambie mtu ambaye tutampigia kura awe rais wa Kenya. Shalom. Nikamuuliza, elimu ambayo nimesoma, akili ambayo baba amenipa, ni ujinga wewe unifanyia uamuzi ya kwamba nitapigia nani kura? Shalom. Why did I go to school? Nilienda shule kufanya nini? Ndio wewe ukubwa unifanyia maamuzi. Shalom. Na hata sisi katika njia tunazopita ambazo wanadamu wamepanda landmine, wameka mipaka, wameka vikwazo, tunangoja watufanyia suluhisho, wao ni akina nani? Kuwa be. Shalom. Shalom. Ya kwamba mimi niambie Nyawira ni ukae hivyo utulie mpaka nitakwambia ni lini utolewa. Kuwa mani. Mimi ni nani? Shalom. Wewe mzazi wako amekuelimisha akakuwezesha, hata inapofika nafasi unataka kwenda kununua ng'ombe, kwamba acha niwe sasa mfugaji, unaenda kumwambia baba, nilikuwa nataka kununua ng'ombe. Najua hata mke wangu alikuwa ameniambia nimshonee nguo, sasa baba nataka mruhusu nishonee mke wangu nguo. Wewe umekoma? Shalom. Shalom. Do you reason like a man? Unaweza kufanya maamuzi? Shalom. Are you really fighting for your destiny? Ama unangoja watu wakufanyie maamuzi? Zaburi 30 aya 5 sehemu ya kwanza. Zaburi 30 aya 5 sehemu ya kwanza inasema hivi. Ndio. Maana ghadhabu zake za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Shalom. Shalom. Sehemu sema sehemu ya pili. Samahani. Ama soma tu yote. Ya aya 5. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai, wanda kilio
huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Shalom. Shalom. Ya kwamba ghadhabu zake Eloi, ama shida na changamoto na mateso ambayo sisi tunapitia ni za muda. Shalom. Nothing is permanent in your life. Hakuna mzigo ambao ulipandwa lazima ukamea kwako ukafariki hivyo. Ya kwamba kilio huja usiku. Shalom. Sumelia. Umepitia shida. Ya kwamba kilio huja usiku, lakini furaha huja asubuhi. Shalom. Kilio ni cha muda. Sijui ni usiku wa sampuli gani umekuwa ukipitia. Sijui ni mateso jinsi gani umekuwa ukipitia. Sijui ni yapi umekuwa ukipitia mpaka unakata tamaa, unasema sasa what can I do? Nifanya nini? Umeenda kwa wazee wa kanisa, hakuna msaada. Umeenda kwa mama wenzio, hakuna msaada. Ukaenda kwa wazee, hakuna msaada. Ukarudi kwa vijana wa kiume na wa kike, hakuna msaada. Ukaenda kwa ndugu zako, wazazi wenu, watu wa ukoo, hakuna msaada. Umekuwa katika kilio cha usiku. Biblia inasema licha kwamba kilio huja usiku, lakini furaha huja asubuhi. Shalom. Shalom. Haijalishi na kukilia. Wanadamu wamekutenga wakakukataa. Ukaitwa majina ya kina sambuli na desturi. Ukafananishwa na watu waliokuwepo hawakufanya chochote. Ukaambiwa jinsi nyanyapa alivyokuwa ndivyo utakavyokuwa. Hata yule ambao ulitanishwa na yeye alikaa tu kama wewe hivyo hivyo. Hakuna kitu ambacho alifanya. Hicho ni kilio umekukipitia. Shalom. Elimu yako inaonekana ni bure. Haina msaada. Pesa ambazo mzazi alitumia kukusomesha ni bure. Wewe unaishi katika vilio miaka nenda nirudi. Wengine ulidhaminiwa katika jamii yenu. Baba kaona hapa kuna kitu ninapanda, kuna siku nitakuja kuona, lakini imekuwa ni bure. There is nothing good coming out of you. Usiogope. Shalom. Shalom. There is hope. Shalom. Shalom. Bado kuna tumaini. Bado kuna nini? Tumaini. Kuna tumaini. Wanapokaa kule nyumbani, mzazi anapopata shida anaambiwa, si uko na binti yako katika mungu na elimu, pigie yeye simu akutumia hata 200, utatuma nini? Shalom. Shalom. Si uliza, wazazi wako wanaambiwa, si wewe una watoto ulisomesha, lakini nothing good can come out of you. Shalom. Don't lose hope. Usikate tamaa. Bado kuna nini? Kuna matumaini. Hata kama umekuwa ukilia mchana na usiku, Biblia inasema joy comes in the morning. Shalom. Kuna siku itafika furaha yako itakuja. Kuna siku itafika, utafika kiwango useme huyu Elohim naye tumekuwa ni Elohim wa kweli. Shalom. Biblia hapo na kile katika kitabu cha Yohana, kuna mahali Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na kijana wake wa pekee. Na Biblia inasema itafika mahali huyu kijana ambaye alikuwa ni tegemeo, hatuambii kama alikuwa na mume ama hakuwa na mume. Hatuambii kama alikuwa na wana wengine ama hakuwa na. Lakini inasema alikuwa na kijana mmoja wa pekee. Ikafika mahali akafa. Shalom. Wakati huyu mtoto alipokufa, marafiki za huyu mama, majirani wanaomjua, usaidizi wa pekee ambao walipo huyu mama ni kuja kumwambia, wacha tukusaidie tukazika huyu mtoto. Shalom. Shalom. Wacha tukusaidie kufanya nini? Kuzika huyu mtoto. Lakini katika kilio hicho anapolia, akienda maziarani kuzika huyu mtoto, Biblia inasema hapo ndiye alikutana na Masihi. Shalom. Shalom. Hapo ndiye alifanya nini? Alikutana na Masihi. Na Masihi alipogusa sanda ile, alimfufua ile kijana. Shalom. Shalom. Hata hicho ambacho kinakufa ndani yako, hatima ambayo baba alikuagizia akakupa ukae ndani upate kutimiza, lakini leo hii inakufa ndani yako. It is my prayer ukutane na Masihi. Amen. Ataifufua. Shalom. Shalom. Hata kama watu wanakusindikiza kwenda makaburini kuzika hicho, ni ombi langu ukutane na Masihi. Na ataifufua. Shalom. Shalom. Walio kudharau, walio kulegeza, walio kusemanga wakakutaja habari zao zote, siku moja watakuja. Waulize ndiye ama siye. As long as unatembea katika mapito ya nani? Ya Masihi. Shalom. Shalom. Watakuja. Leo hii wenda vita nyingi, wenda hali ni ngumu unapitia,
Wewe umefika mwisho mpaka umejitalalisha, ukajidunisha, ukasema kwamba ah, naliwe liwale, usikate tamaa. Hata kama kileo hudumu usiku. Unaamka saa ngapi? Asubuhi. Your morning is coming. Asubuhi yako inafanya nini? Inakuja. Lakini do not lose hope. Shalom. Ukikata tamaa, kwisha. Lakini ukiendelea kupigana ili upigie katika hatu na maisha yako utafanya nini? You will achieve something. Shalom. Nataka kujiuliza maswali. Ujihoji na ujiangalie. Ndani ya maisha yako, tazama familia yenu, tazama huduma yako, tazama umbali Baba amekutoa. Uone ni vita za sampuli gani unapitia. Ni magonjwa unapitia. Angalia hali unazopitia. Wengi walikuwa na tumaini na wewe. Na Elohim alikudhamini ndiposa akakuchagua wewe katika mataifa, akakuleta katika huduma hii ama imani hii, akiwa na lengo kwamba kufikisha mahali. Lakini ulipofika hapa, nini inaendelea? Shalom. Mimi hupenda kuambia watu, katika ulimwengu tunapoishi kuna matajiri. Na sio matajiri wa mali wa ulimwengu huu, bali ni matajiri ambao wana hazina katika ufalme wa Elohim. Shalom. Watu ambao kama wangepewa nafasi kama hii ambayo nimepewa wa huduma hapa mbele, mngebarikiwa. Miujiza zingetendeka. Magonjwa yangeponywa. Viwete wangetembea. Vipofu wangeona. Lakini watu hawa licha ya kwamba walipewa hazina hii yote na Elohim, wamekufa, wamelala kule maziarani. They did nothing. Shalom. Kuna kitu walifanya? Watu ambao Baba alidhamini akaamini katika huduma yake, leo hii wamekufa, wamelala, hakuna kitu walifanya. Hakuna. Waimbaji ambao wangetingiza ulimwengu huu mpaka ulimwengu waamini, wamekufa, wamelala, hakuna mahali waliimba. Washauri wa ajabu wangekupea counseling, hata kama umefika mwisho unataka kunyonga, hawa watu hawako. Wamekufa, hawakufanya lolote. So, sehemu ambayo ni tajiri katika ulimwengu huu ni kule kwenye maiti tunazika watu. Shalom. Huko maziarani penye tunazika watu makaburi, huko ndio vipawa vyote vimelala. Havikutumika katika ulimwengu huu. Lakini wewe leo hii umepewa nafasi uko hai. Shalom. Are you fighting for your destiny? Je, utapigania hatima yako au utaamua yangamie? Shalom. Shalom. Biblia inasema wakati mmoja Elohim akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli katika nchi ya Misri, nami nimeshuka ili nienda kuwakomboa katika dhuluma wanazopitia katika nchi ya Misri. Musa akawa kama wewe na mimi, akaanza kutoa vijisababu akisema hawezi, jinsi wewe usema uwezi. Lakini Baba alimuuliza, uko na nini? Shalom. Uko na nini? Shalom. Wengine wanasema uchumi umekuwa ngumu, lakini wana 2000 kwa Equity Bank. Wana 2000 kwa Equity Bank kwa account, wanalia uchumi ni ngumu. Wengine wanasema maisha yamekuwa magumu, yamenifikisha mwisho, hata siwezi lipa nyumba, siwezi fanya nini na nini, lakini wana shilingi 500 kwenye nyumba. Shalom. Nani anajua mwanzilishi wa Equity Bank? Tunamjua? Ndio. Mzamaina anamjua. Equity Bank ilianza na 3000. 3000? 3000. Yule mzee akianzisha mradi ambao umefika ikawa ni Equity Bank ni 3000. Wewe una ngapi kwa account? Na unalia Baba amekuacha. Shalom. 3000. Leo hii Equity Bank ni among the best benki nzuri East and Central Africa. Ilianza na 3000? 3000. Shalom. Kuna mtu mmoja ambaye anamjua katika mji wa Mombasa, wakati alikuwa eneo hizo, alienda katika ile kanisa la Jumapili linaitwa Winners Chapel. Wakati huo huyu Bishop Oyedepo alipokuwa pale akihubiri, akauliza mtu, uko na nini? Akasema niko na shilingi 100. Shalom. Akasema nenda ununue vest 2 uende uze.
akaenda akanunua akauza. Akarudi akanunua akauza. Leo hii mtu huyo ana import nguo kutoka Italy. Na ngapi? 100. Shalom. So are you fighting for your destiny? Unafukuzia hatima ya maisha yako ama unangoja mana ishuke kutoka juu mbinguni? Wewe unapigania huduma yako ama unangoja Elohim akuja kushike ndipo huduma isonge mbele? Hiyo ni maswali nataka ujiulize inapotamatisha. Shalom. Shalom. Wewe unapigania hatima yako? Hii elimu ambayo uko nayo Biblia, kama watu wengine wangepewa elimu hii wangekuwa wapi? Shalom. Shalom. Wangekuwa wanafanya nini? Lakini wewe unangoja bado watu wakupe maelekezo. You can do nothing without a man. Shalom. Ninajua sote katika maisha haya tunapitia wakati mgumu. Wakati wa kilio, wakati wa mateso, wakati wa dhiki, wakati unaokaa na kwamba Elohim alitusahau, akatunyamazia, ikawa kana kwamba hakuna chema kinazopatikana. Lakini nimekuja kukuambia fight for your destiny. Shalom. Pigania hatima yako. Usiruhusu mwanadamu awe kikwazo kwa ajili ya hatima yako. Usiruhusu udhaifu wako uwe kikwazo. Usiruhusu msemo uwe kikwazo. Ni ripoti ya nani utakayosikiza? Ni ya wanadamu ama ni ya Elohim? Shalom. Shalom. Tusimame sote. Nataka ujihoji na ujiangalia katika maisha yako na hapo kupa fursa hii. Vita ambavyo umepitia, shida ambazo umepitia, mateso ambayo umepitia, milima ambazo umepitia, vikwazo ambavyo umewekewa katika maisha, ikawa kana kwamba inaonekana umefika mwisho, hakuna mahali unazoenda. Ikiwa umenyamaza hivyo, mkumbushe leo shida zako. Ambia Baba jambo. Ikiwa tumenyamaza hivyo, ukinena katika moyo wako Elohim asikie sirini, mwambie ni nini unapitia na ungependa kufanya nini. Ikiwa aliambia Musa, mimi nimesikia kilio cha wana wa Israeli katika nchi ya Misri wanaoteseka wakifanya watumwa na nimeshuka. Ndiposa wewe ukilia ikiwa mwana wa Elohim, inafaa Elohim washuke na kusaidia. Shalom. Shida hazitakuangamiza. Shida hazitakufanya uwe fukara. Wanadamu hawatakudhalilisha. If you are fighting for your destiny, there is somewhere you are heading to. Ambia Baba, ungependa kufanya nini tunapofungua hizi milango? Ambia Elohim ni nini ungependa kufanyie yale unayopitia, nyota ambazo umepitia, taabu ambazo umepitia. Mkumbushe Baba kwamba Baba nimekuwa ABCD, naye ni mwaminifu kiasi ya kwamba hivi kuacha mahali pote ulipo. Tunapoomba pamoja na wasikilizaji wetu mahali pote walipo, ninajua pia katika sehemu zote walipo wanapitia changamoto, wanapitia mateso katika huduma, wanapitia mateso katika hali ya maisha, wanapitia ugumu katika hali ya maisha, lakini jambo moja nimekuachia kwamba fight for your destiny na usikate tamaa, there is somewhere Elohim anakupeleka. Tunakushukuru Baba mfalme wa amani mtakatifu wa Israeli, kuishi na kutawala milele. Uliomba mbingu na nchi ukamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wako. Baba, tazama hawa ni watu wako wamekusanyika katika hema hili pamoja na wengine wanatusikiza toka sehemu kadhaa ya Kenya na maeneo mengine mfalme wa Israeli katika nchi hii na hata katika mataifa mengine pembe zote za ulimwengu huu. Watu wa Baba wana vilio, wana mateso, wana majuto. Wanajuta, wakijutia na kishangaa, wakishindwa ni nani awezaye kuwasaidia katika taabu wanazopitia. Wakati mmoja unaponena na Mariamu, ulimuuliza Mariamu, ni jambo gani ambalo Elohim haliwezi? Ni kitu gani ngumu ambacho Baba haizi akatimiza? Au wote waliopa mfalme nimewakabidhi neno lako jinsi ulivyonipa katika moyo wangu mfalme, nikawaambia wapigania hatima ya maisha yao, usije kukawa na vikwazo vitakaowazuia. Wanadamu wasije wakawazuia, hali isije kawazuia, ukoo usije kawazuia, na hata wanao wachimba mfalme wasije wakawazuia. Nimekwisha kuapa mbegu hii mfalme wa Israeli. Mbegu ambayo mfalme kama mpanzi alienda akapanda na ikaangua katika udongo tofauti katika mioyo ya wanadamu.
Niombe langu mfalme neno hili kakaa katika watu hawa, ukapata kwa fariji, kuwapa nguvu na uwezo na mwelekeo katika maisha hii, ili wanapokaa katika ulimwengu huu wafahamu ya kwamba kuna lengo na kusudi mfalme ambalo uliwaitia. Haijalishi maisha yaliyomo sasa hivi, haijalishi vikwazo, taabu na balaa, haijalishi watu wanavyosema, inalojalisha ni kwamba mfalme, ni ripoti gani uko nayo juu ya watu hao mfalme? Ni habari gani umeandaa juu ya watu hao mfalme? Ukijidhihirisha katika maisha yao, tukupa sifa na utukufu. Wabariki Baba wanapoingia, ubariki na wanapotoka. Mfalme wa Israeli, uwakumbuke watu hawa ni watu wako. Lengo na kusudi lako la kuwaumba sio wapita katika mateso na vilio. Lengo na kusudi mfalme kuwaumba sio kwamba vikwazo viwazidi. Na umetuambia hakuna jaribu litakalo kuja ambalo ni jaribu tofauti na ile ambayo wanadamu hupitia. Na usema ya kwamba hata majaribu yatakapokuja wewe utafanya njia pasipo na njia. Wafungulie milango za baraka, wafungulie milango za amani katika familia zao, katika sehemu zao za kazi, katika biashara yao mfalme. Mahali popote hata wanaotusikiza katika nchi hii na hata ulimwengu wote mfalme, ukapata kuwakumbuka, maana umekuja ni mmoja pamoja na sisi. Ukawabariki unapotubariki nasi. Ukawapa hekima jinsi unavyotupa. Ukawapa ufahamu mfalme na kuelekeza katika mambo ya pili. Utakapofanya hivyo, utakupa sifa na utukufu. Elohimu tamaneki kati yetu, utunapobariki. Ibada hii tumeikabidhi mikononi mwako, ikawa ibada ya kufana mfalme. Sabato yako siku nzuri ya ajabu, siku ya kufurahia na kushangilia katika ndani mwa mfalme. Wacha tukawe na amani yako, tukawe na ushindi wako, tukawe na baraka yako. Wote ambao wamekusanyika katika nyumbani hii mfalme, ukapata kukumbuka na kukumbuka shida za mfalme na kuinua. Tunaombea toka mchungaji wetu mpaka mfalme Digon wetu mpaka wamama, wazee, watoto na hata vijana wetu mfalme. Wakumbuke katika mahitaji wanayopitia. Wakumbuke katika shida wanazopitia. Najua wengi wana malengo na makusudi katika maisha haya. Lakini wenda hawako wanapigania hatima yao. Hawako wakipigania destiny ambao umewapa mfalme. Maana umekwisha sikia neno hili mfalme, jinsi ulivyokabidhi ukinitumia kama chombo chako. Wacha Baba kila mmoja akaanza kung'ang'ania hatima uliyomwitia. Utakapofanya hivyo, utakupa sifa na utukufu. Kwa maana ibada hii bado inaendelea mfalme, na ikabidhi mikononi mwako. Ibada hii inasalia mfalme mbele zako. Ukapata kutuinua na kutubariki na kututumia kama vyombo mfalme kutumishi wako. Ukifanya hivyo, utakupa sifa na utukufu. Katika jina safi la Mwanasha na Saa, tunaomba tukushukuru. Amen. Shalom. Nafikiri yeyote ambaye amenisikiliza mahali pote alipo amejua kwamba lengo na kusudi la Elohim ni mtu apate kufika katika ufanisi wa maisha yake. Shalom. Na sasa tumejua. Sasa tumekwisha jua ya kwamba Baba alituita akiwa na lengo na kusudi. Shalom. Ningependa sote tuinuke. Waimbaji sasa wakuje, tupate kumshangilia Elohim wetu wa Israeli, kwa maana ametufichilia siri hii ya kwamba sisi ni wabarikiwa. Na shetani anaweza fanya nini? Shalom. Tulisema sisi ni wabarikiwa, si ndio? Ndio. Shetani anaweza fanya nini? Tumesahau. Sisi ni wabarikiwa, shetani anaweza fanya? Hakuna. Kuna jambo anaweza fanya? Hamna. We are the blessed of Elohim and Satan can do nothing. Waimbaji wasonge mbele. Tunapotaka kumsifu Elohim wetu kwa nyimbo kadhaa, kwa maana licha ya changamoto tulizo nazo, Biblia inasema shida zetu si hoja mbele ya Elohim, ila sisi tumpe sifa na utukufu naye atakaa pamoja nasi. Tuwe na kipindi cha sifa.
Lakini haikuwa hivyo kwa sababu kuna wengi wameshaaga, kuna wengi wameshakuwa wagonjwa na kuna wengi wameshapatwa na majanga mbalimbali katika ulimwengu huu mfalme. Lakini kwetu sisi mfalme, kama jinsi ambavyo tulivyokuomba tulivyoingia kikaoni hiki mfalme. Tukakuomba ya kwamba uandamane pamoja nasi tangia mida hiyo asubuhi hadi mida ya jioni. Na tunaamini ya kwamba mfalme, kama jinsi ambavyo umeshatufikisha masaa haya ya saa 6 mfalme, utaona nguvu na uwezo wa kuweza kutufikisha masaa hayo mengine. Amen. Kijua ya kwamba mfalme, hakuna chochote sisi kama wanadamu tuweza kwa ajili ya nguvu zetu. Amen. Lakini yote inawezekana kwa ajili ya nguvu
nguvu zitokazo juu mfalme muba mbingu na nchi. Amen. Tunakushukuru kwa sababu umeweza kutufundisha, umeweza kutupa walimu ambao umeweza kutufunza kulingana ilikuwa mapenzi yako masaa hayo yamepita. Tunakushukuru kwa sababu neno ambalo limesha neno limefika katika masikio yetu mfalme. Amen. Tunakuomba ukaweza kutupa nguvu na uweza wa kuyatimiza yale ambao umesha tufunza. Kwa sababu unatuambia kwamba huu unafurahishwa na wale ambao hutii neno lako mfalme mkubwa wa mbingu na nchi. Na kwa sababu unatuambia katika pia maandiko ya kwamba hakuna neno lolote ambalo litaweza kurudia ama litaweza kukurudia bila kutimiza maana ya neno lile mfalme. Na kwa sababu umesha tunenea kwa kuomba tukaweza kukaa kulingana na mapenzi yako. Niposa ile kazi ambayo umesha tuitia katika ulimwengu huu, pia kazi ambayo umesha tuitia katika njia ya imani mfalme, tukaweza kuweza kuitimiza, nazo sifa na shukurani zitakuwa ni zako katika jina la Yeshua. Mfalme pia uliweza kutufundisha ukatuambia kwamba lazima tuwe na hali ile ya furaha. Yes. Kama jinsi ambavyo wale ambao waliotangulia walikuwa na furaha hata ikiwa walikuwa na mapitia mambo mazito mfalme. Ukatukumbusha kwamba katika mambo yote tuwe tukikufurahia tukiwa na furaha na pia tukiwa na hali ile ya kushukuru. Kwa kuomba kwa sababu kama jinsi ambavyo pia neno la nena ya kwamba nyakati za mwisho mfalme utakuwa watu ambao hatakuwa na hali ile ya kushukuru. Kwa kuomba ukaweza kutupa nguvu na uwezo wa kushukuru katika mambo yote. Na pia katika hali hiyo yote tunakuwa na furaha mfalme kwa sababu hatuwezi kama sisi kama wanadamu mfalme. Lakini wewe tutajua ya kwamba ukiwa pamoja nasi tutayaweza. Nasi tutakuwa tukikushukuru katika jina la Yeshua. Kwa kuomba pia kwa wale ambao pia wako katika miongoni mwetu, na tunajua ya kwamba kuna wengi ambao wameshasikiza sermon ya siku ya leo. Mfalme tunakuomba katika neno lile ambalo limenenwa kikaoni hiki wacha likawa msaada katika maisha yao. Na zaidi sana ukiweza kuwabadilisha, zaidi sana ukiweza kutubadilisha sote tukaweza kutenda na kukaa kulingana na mapenzi yako, sifa na shukurani zitakuwa ni zako katika jina la Yeshua. Mambo yale ambayo hapo mbeleni mwetu tunajiachilia mkononi mwako, tukijua ya kwamba mfalme hakuna chochote sisi kama wanadamu tuna nguvu na uwezo ya kuyatenda mfalme. Lakini kwa sababu yote yanawezekana kwa ajili ya nguvu zile ambazo wewe hutufikishia sisi wanadamu. Kwa kuomba yote ikienda kulingana na mapenzi yako, sifa na shukurani zitakuwa ni zako katika jina la Yeshua. Tunajiachilia mkononi mwako tukijua mfalme muumba mbingu na nchi umesha kusikia. Na ni katika jina safi sana teule sana la Yeshua aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba pia umesha amini. Amen. Tumefurahi kwa ajili ya fursa hii ambayo Baba ametukabidhi tukawa pamoja katika kipindi cha sermon. Kwa hivyo tungependa tuwage watazamaji wetu na wasikilizaji mahali kote walipo, na uenda na hapa mtazamaji na msikilizaji wetu, kunalo swali uko nalo ungependa kuuliza, ama sehemu ulipo ungependa kujua kutoka maeneo ya wapi, unaweza tupata katika nambari hii nitakayokukabidhi. Nambari ya simu ni 0722 619 058. The number is 0722 619 058. Napopiga namba ama kutuma ujumbe wote, ninasadiki kwamba utajibiwa, ama labda unahitaji yote ya ombi, unaposana na namba utapata kujibiwa. Kwa hivyo hadi Sabato ijayo na wageni, bye bye, see you next summer.